the most green part of this country. As all of you have said, environment is everything. If we destroy the environment, we get sick. If we get sick, we can't work. If we get sick, we cannot think. That means we cannot even come up with innovations to help this country. So the environment is everything. Na nataka kuhakikishia ya kwamba kama chuo cha Tharaka tutafanya kila kitu. In fact, next financial year tutaweka pesa kwa budget ili tununulie vijana miti ili wapande huko. Sio ni kitu kizuri? So asanteni sana na Mungu ambariki na karibuni Tharaka University College.